Hello. Bate, kuunganisha sio? Hello. Hakuna matata Egypt. Hello. Hello. Zababa. Zababa ligambe. Zababa, zababa. Woo. Hello, zababa. Zababa. Zatajena zababa, zababa. Oh, shalom, shalom. Butterfly, butterfly. Zanzibar. Butterfly. Na hivi sasa tena bwana inaondoka. Wa. Mambo. Butterfly inakwenda na Pemba bwana. Ikirudi na Pemba na Dar es Salaam inakwenda. Jambo. Hey jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Wewe. Ati wageni. Mnakaribishwa. Wewe. Zanzibar yetu. Hakuna matata. Wewe. Ya kupendeza. Hakuna matata. Karibuni. Hakuna matata. Hey jambo. Hey jambo bwana. Wewe. Habari gani? Wewe. Thank you. Very much.